mask hao watu wangetushika. Lankuze ngekuwa imejaa. Lakini sasa hii ni movie inamaliza saa hii sasa ni 5 hours. Tumemaliza season 1. Unaenda season 2. Sasa wafanya raha tunaongojea hapa. Eh, hii ndio ni utumishi kwa microphone. Jina mimi naitwa Sunday. Mimi ni mkazi wa Kisumu. Natoka Nyamasari. Na sasa mimi nataka kupongeza au mapolisi wenye wanafanya kazi. Wakifanya vizuri, tutajua kumbe wanafanya kazi vizuri. Lakini wakifanya vibaya, waache kushika watu wa mask. Na hii kazi wamalize, wafanye kazi yao. Hii ndio kitu wenye walikula nao kiapo. Wamalize kiapo.